amefariki. Wakati mwingine ningepiga simu hata naambia mamangu kama kuna mahali nilimkosea anisamee. Juu kuna ile love ya biological mother, unataka love ya mother love, but unajaribu nani atakupenda, yani hawakuelewi. Dadangu kabla afariki ameenda kwa social media, amepost anajua sababu yangu, ameniposti kwa wiki, mimi sijui. Story imetembea, imeenda viral all over, mimi hakuna kitu ninajua. Hiyo jioni dadangu amekunywa dawa. Sistangu amekufa. Sasa hiyo amesema nisiende hata kwa mazishi yake, but ni really sense. Si kuwa nimekosana na sistangu, tumbisinzia kabisa, hakuna. Nalia kwa sababu sijui ni kuwa nalia juu amekufa, sijui ni kuwa nalia juu ya vita ambayo nilipata kwa social media. Watu walinitukana, waliniita Illuminati, waliniita husband snatcher, waliniita mandara, yani they named me all the names. But wakati ule nikiingia social media nikaona niko viral all over, hivyo nilitamani kufa. Someone wise once said that if you do not forgive, it's like taking poison and expecting the other person to die. And there's no other person who has portrayed this spirit of forgiveness better than Christine Mwende, a woman who has gone through rejection from her mother, her siblings, and friends, but she still chose to forgive. Welcome to today's episode of Candid with Yvonne. My name is Yvonne Kawera, and this is Mwende's story. Christine B. Mwende. I'm the second born. I come from Wingi South. All right. Yes. And how is, life in the village growing up? How was it for you? How was your life in the village? Wacha niseme tu kila familia huwa iko na challenges zake. Na in my family tulikuwa 7, but now we are 6. Tumeishi maisha ambayo kwa mzuri sana kwa sababu tulikuwa na umaskini mingi sana. Kwa hivyo maisha ilikuwa ngumu, ilikuwa na challenges. Nikasoma nikiwa kule, lakini wakati nilipofika darasa la 7 nikaweza kuacha shule, ndiposa niende nitafute kibarua niweze kufanya. Nilikuwa nafanya tu huko Nairobi. Nakumbuka huyo mama angemaliza kula, kishamaliza kula nipe ile chakula, sasa wameshikashika nipe nikule. Saa zingine ataniambia chakula ilikuwa kidogo, wageni wamekuja wamekula, na nilikuwa mdogo sana. Alafu area ambayo alikuwa anaishi maji, unachota usiku mzima, unafanya kazi. Angependa kuniona kama nimeketi, nikienda kuketi ananiambia, dadangu ana mfanyikazi, enda ukamfanyie kazi, naondoka hapo. Nafanya kazi usiku na mchana. Alafu alikuwa ananichapa nikifanya makosa hivi kidogo, mimi bado ni mdogo, sijui, sielewi, nikikosea ananichapa. Mara ya mwisho nikitoka huko alinipiga, nikalia, nikasema hakuna haja niendelee kuteseka tena. Nilitoka tu vile nilivyokuwa, nikamwachia kila kitu, nikaenda. Nilikuwa najua kazini yake mwingine. Hiyo kazini yake akaniambia kuna kazini yake pia mwingine anataka msichana wa kazi. Kwa hivyo yeye ndiye alinipeleka mahali ambapo alinipeleka. Huyo mama alinipenda. Anaitwa Jacinta Muli, may her soul rest in peace. Alifariki February. So Jacinta alinichukua kama mtoto wake. Akaniambia nitakuchukua kama mtoto wangu kwa sababu niko na mtoto mmoja na ni kama mnatoshana. Kwa hivyo alinifundisha kuvaa, akanifundisha, akanipeleka kanisani. Hapo ndo niliweza kujua wokovu ni nini. Akaweza kunielekeza kwa njia za Mungu. Ninasema yani Jacinta alitumika na Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Wakati nimeishi na Jacinta, mimi nimesuffer spirit of rejection since I was small. Kwa hivyo kila wakati nilikuwa na try kucommit suicide nikiwa kwa Jacinta. Mara ya mwisho Jacinta akaogopa, akaona naweza nikakufia kwake.
akaanza kutafuta sasa watu wa familia kama kuna mtu anaweza pata wa kwetu. Wakati nimeondoka, nimetoka kwa Jacinta, nilianza kuenda kwa mikono za watu wengi. Baadaye nikakutana na mama ambaye amenisomesha, anaitwa Lea Waweru and Lawrence Waweru. I appreciate them in a special way. Walinichukua na wakaniambia watanipeleka shule. Wakati ule nimekaa bila kuwa shuleni kwa miaka 5. Sasa wakati ule nimekuja sasa, wamenirudisha shuleni darasa la 7. Nimeenda nimesoma, wamenichukua kama mtoto, kitu ambacho ninaweza penda. Huyo mama alinipenda zaidi na zaidi kwa sababu hakuwa na mtoto wa kike. Kwa hivyo watoto wake wote walikuwa watoto wa kiume. Hapo sasa wakati nimekaa na ule mama amenisomesha, nilikuwa nafurahia sana wakati mimi nimefanyiwa kitu shuleni, niende nimwambie mama nimefanyiwa hivi, ananitetea kama mzazi. Wakati unataka kustaki kitu kama mtoto ukiwa shuleni, unapendanga sana ukimwambia mtu hakutetee. Na hiyo ndio ilinisaidia hata kupenda zaidi kusoma, kwa sababu wakati nimekuwa nimeishi na wao, wamenipenda kama mtoto wao, wamenisomesha, nikamaliza shule, wakanilipia studio, nikaweza kuimba, walinichukua kama mtoto wao kabisa, hawakunibangua. Ile tungewekwa pamoja, kama ni siku ya Christmas wangeweza kutupea zawadi, na wanatupea sisi wote tukiwa equal. Kwa hivyo mimi katika kukaa pale, unajua mwanzo nikianza nimesema kwetu tulikuwa hatusomi. Ukisoma sana unafika darasa la 7. Na hule mama wakati nimekaa kwake alielewa nimekosa upendo wa baba, nimekosa upendo wa mama, nimekosa upendo wa kaka, nimekosa upendo wa dada. Alielewa hiyo. Kwa hivyo alikaa na mimi kama mtoto kunisaidia niweze kupata upendo wa baba, niweze kupata upendo wa mama. Na tuliishi sana, tulikaa naye kwa miaka mingi sana. Wakati ule mimi nimeishi pale Yvonne, nimekaa pale, siendi nyumbani. Hakuna mtu anajua mahali niko, mimi nimenyamaza, niko tu. Ikafika wakati sasa, nikakuwa huyo mama ameniambia, hata tukikaa kwa miaka ngapi, ile familia yenu ndio bado ni familia yako, hao ndio wazazi wako waliokuzaa. Kwa hivyo wakati ule mama aliponiambia vile, akaniambia naomba tafuta uhusiano pole tu, ndio uweze kukua karibu na familia yako. Nikamwambia ni sawa, nikajaribu kutafuta kama zawadi, niweze kupeana, ndiposa niweze kutafuta uhusiano na familia yangu. Kwa hivyo wakati ule mimi tayari nimeimba, nimefanya launch yangu, nikasema wacha nifanye kama zawadi nipeanie mamangu aweze pengine kunibariki. Wakati mwingine ningepiga simu hata naambia mamangu kama kuna mahali nilimkosea anisamee, juu kuna ile love ya biological mother, unataka love ya mother love, but unajaribu nani atakupenda, yani hawakuelewi. Na sababu ya hiyo, mi wakati nimekuwa natafuta zawadi, nilikuwa natamani sana. Yani vile unaona, maybe uko na dada zako, mmekaa pamoja mnafanya sherehe. Hiyo ndio kitu nilikuwa natamani mimi katika familia yangu. Lakini tukakuwa familia yetu tuko hivi, kila mtu anaishi maisha yake, hakuna mtu anashughulika na mwingine. Hadi wakati ambao imefikia, dadangu, my late sister, nika lose my sister. Dadangu kabla afariki, ameenda kwa social media, ameposta, anajua sababu yangu, ameniposti kwa wiki, mimi sijui, watu wanajua, mimi sijui. Amesema nilishe mapepo kwangu, amesema huwa namharibia masomo, amesema huwa namharibia biashara. Na ile hali mimi ndio nilikuwa kwanza kubreak limitation na boundaries za kukosa kusoma. Kwa hivyo nilitamani kila mtu kwetu asome, kwa sababu alifika form 3.
Wakati ameenda kwa social media, ameposti, ameambia watu, mimi ameniblock, sioni, watu wanaona. Ameniposti kama kwa wiki mzima, mimi sijui kitu chochote. Hata hii siku anafariki, ameniposti tena, mimi sijui. Hadi wakati ule mtu akakuja kwangu tarehe 2 Julai 2018 hiyo jioni, akaniuliza umefanyana nini na dada zako? Nikamuuliza wapi. Kwa huo wakati niko na dadangu mkubwa. Dadangu mkubwa alikuwa asubuhi yake ameniuliza umefanyana nini na Eliza? Nikamuuliza wapi. Akakasirika, akateta, mimi nikanyamaza sababu sijui nimefanya nini. Wakati ule, hiyo ilikuwa asubuhi. Jioni yake dadangu amepiga simu kila mahali, ameambia watu anataka kujua kwa sababu yangu. But in a really sense, sikukosana na sistangu. In a really sense, hakuna mahali nichukua fedha zake. In a really sense, hakuna mahali nilikutana na dadangu tukafanyia kitu chochote. Hakuna kabisa. Kwa hivyo wakati ameandika nachukuanga fedha zake, watu walifikiria nachukuanga fedha zake na mnyang'anya physical, of which is not true. Kwa hivyo wakati ule ameandika kule kwa social media, watu wameshare kila mahali, mimi sijui. Story imetembea, imeenda viral all over, mimi hakuna kitu ninajua. Hiyo jioni dadangu amekunywa dawa. Watu wanauliza nimefanyana nini na dada zangu, nauliza wapi. Kumbe watu tayari wameona amekufa na mimi sijui. Hivyo niliingianga Facebook, nikaona marafiki ambao walikuwa ni marafiki zake kwa Facebook. Wamesema amefunikwa, amebebwa, hajabebwa, hatabebwa kesho. Wengine wamesema rest in peace. I could not own it. Nilipiga nduru, nikatoa nguo, nikasema relax. Kwa sababu tumbisinzia, sikukosana na sistangu. Na wakati ule nimeona watu wameandika hivyo, watu wameposti, mimi tayari sijui, but watu wengine wanajua. Nilipiga nduru, nikatoa nguo, nikasikia I'm going insane, nikatry kurelax, nikatry kuambia my body it is not true, nikatry kuambia my mind it is not true, is a dream. So wakati ule nilipofanya hivyo, nikajaribu kulala, nikasikia siwezi, nikalala. Nikajaribu kuketi, nikasikia miguu imekuwa mzito. Nilijaribu kuongea, nikasikia siwezi, nikaongea. Nikasema wacha niangalie nitafanya nini. Wakati ule nikapigia one of my friend anaitwa Happiness. Kaambia Happiness, nimeona watu wameposti kwa social media kwamba sistangu amekufa. Sasa hiyo amesema nisiende hata kwa mazishi yake, but in really sense sikuwa nimekosana na sistangu, tumbisinzia kabisa, hakuna. Wakati ule nikaambia Agnes, naomba tu mniombee, nasikia mwili ni zito. Ivoni ningeona giza ningefanya kukimbia, singehold. Nilikuwa nakaa hivi naona ni kama anakuja. So wakati nilipoambia Agnes akaniambia wananiombea sana. The following day sistangu anapelekwa City Mortuary. Hivyo nisingeweza kuangalia. Nilisimama mbali, nikaangalia na huko singeweza kuface, kuwa na nguvu. Nilijaribu tu kusimama, nikasikia siwezi nikasimama. Mwili imekuwa mzito. Wakati ule alipopelekwa, baadaye ndo nikapata dadangu alikuwa na boyfriend. Na ule boyfriend kuna machine alimpea, walikuwa na increase pesa. So ni kama alifanya maagano, kuna sacrifice watapeana, na ikafika the sacrifice hakupeana. So before that, hivyo nilikuwa nimeacha kuomba, singeomba, sikuwa naenda church, nilikuwa nikiamka mwili umechoka. So hiyo time vile ni reach that point, nikasema sijui mbona wasiombi. Wakati ule dadangu amefariki,
mamangu alikuwa tayari amepigia dadangu mkubwa. Akamwambia ati Eliza akifa nikatakata mwende nibebe maiti mbili niweze kuzika. Tayari hata sijui amesema hata nikatakata, sijui anything, niko kwa giza, hakuna kitu najua. Kumbe tayari wao walienda kwa mganga, wakaambiwa na mganga nguvu ambazo niko nazo hawaziwezi. Wakati ule mimi nimekuja, mamangu ametoka nyumbani wakuja wakaone mwili. Mamangu amenisalimia, hakunijua sababu tayari mimi nimeambia watu waniombe, lakini sijui ati mamangu ameamua kuje kunikatakata. So mimi niko hapo na mamangu na my brothers na sisters na my aunties na watu wengine ambao hawajui ni mimi. Mimi niko nalia kwa sababu sijui niko nalia juu amekufa, sijui niko nalia juu ya vita ambayo nilipata kwa social media. Watu walinitukana, waliniita Illuminati, waliniita husband snatcher, waliniita mandara, yani they named me all the names. But wakati ule nikiingia social media nikaona niko viral all over. Hivyo nitamani kufa, nilitamani kufa. Kwanza niliangalia kuna mtu alinikubali, even my friends waliona haya mandara, but to be sincere, sijaingia kwa shetani hata siku moja. Mimi tangu nimjue Mungu hata kwa mganga sijawahi jipeleka, but wakati ule dadangu sasa kabla afariki, ile mashine alikuwa amepewa na boyfriend ya kumultiply pesa, akafungia kwa mgongo wake. Kwa hivyo alikufa na ile mashine. Tayari amesema nisiende mazishi. Kwa siku 14 tunaomboleza, napigana na mawazo niende nisiende. Na sasa nilikuwa naogopa watu wakinipiga waniue. Pia ninajiuliza, watu wengine wananiadvise, wananiambia alisema usiende, na tayari ametamuka na amekufa, hiyo damu inaongea. Nikapigana na mawazo, niende nisiende, what do I do? Kwa hizo siku 14 sikulala. Kwa naona giza nakimbia. Ningelala na Biblia nimeshika, nimeketi, nikisikia kitu imenguza mahali ninastuka. Yani mimi sijui nini nilifanyika tu, but nilikuwa tu ninaogopa tu. Ninasikia uoga ambao si wa kawaida. Ninajaribu, yani wakati ule, wacha niseme, mimi Mungu aniongeleshe kama nimeketi, but wakati ule Mungu aliniongelesha kama nimeketi. Na Mungu alinipea Psalm 68 verse 1. Ask Jesus, let my enemies be scattered. Ivone kama si Mungu kunitetea, kama si Mungu kusimama na mimi, leo isingekuwa. Wakati watu waliinuka kwa social media, nimeenda viral all over. Wakati dadangu amesema huwa namharibia biashara na relationship, watu walifikiria alikuwa ameolewa. Hakuwa ameolewa. Hakuna mahali nilifika na dadangu nikamharibia kitu chochote. Ilikuwa pesa yake inapotea tu kama ameshika. Anaweza kuwa ameenda kwa duka, afike hivyo afungue pesa apate, hakuna. Na wakati ule nilipoamua kuenda, Mungu alinizungumzia tu. Nakumbuka kuna ndoto nilipata hiyo asubuhi. Nilipatwa tu na usingizi kidogo. Nikaona mtoto wa dadangu anasema ati auntie, they wanted only 1 bottle of blood for sacrifice. Nikamuuliza kina nani? Akaniambia watu walichukua Auntie Eliza. Nikamuuliza mbona damu ya chupa moja? Akaniambia katika ule ulimwengu ambaye alikuwa, damu ya mtu mzima ni chupa moja. Kwa hivyo hapo ndo nikasema Mungu tayari amezungumza, naweza enda mazishi. Ivoni nimeenda kwa barabara, sina amani. Natamani nipate amani, yani sina. Nasema nikifika kutakuwa aje. Mimi nilienda, nilijikaza, nikafika.
wakati nilipokaribia nikasikia environment imechange. Yani nasikia, yani ulimwengu niko ni ulimwengu mgani? Nimefika kwa sababu alikuwa amesema nisiende mazishi yake. Sikupita kwa gate. Kuna njia fulani watu tengeneza katikati ya shamba. Nilipita pale. Kwa nini? Sikutaka ule mtu alikuwa anapiga picha kwa gate anipige picha. Nimeingia asinione. Nimeingia, nimeketi komati kama mgeni. Wakipeleka maua, sikupeleka. Wakipiga picha, sikupiga. Wakienda kwa kaburi, sikuenda. Kwa nini? Nilienda kama mtu wa kawaida na alisema nisiende mazishi yake. Kwa hivyo mimi nilienda kama mtu wa kawaida. Wakisema tunataka tuombee watoto wa hii jamii, mtu mwingine asiwahi fanya kitendo kama hii. Mimi nilisikia tu kitu imetoka tu kwa wingu imeniingia. Mimi nilianza tu kuomba. Nilikuwa naomba na sauti. Naambia Mungu nitetee, nipiganie. And wakati ule watu walikuwa tayari wanaonyeshana, ndio ule ameshakuja. Watu wanaongea sasa, hiyo ujua wanapanga kukuua, ujua wanapanga nini. Sasa mimi niko hapo ninaomba. Tayari kuna watu nilikuwa nimeketi na wananiambia, wanaonyeshana sasa, wanaongea. Mimi by the time nimalize kuomba, wameshapeleka mwili kwa kaburi, wamezika, wamefunika. Mimi niko hapo. Hakuna kitu nimeparticipate. Na sababu ya hiyo, wakati umeenda kuzika mtu, ukitupa mchanga, hata ukienda kwa kaburi, unaamini ameenda. Mimi nimekaa naona ni kama bado ako. Wakati mwingine natamani anaweza amka. Wakati mwingine natamani, I wish ningeona ameposti, ningemtafuta. Ningemtafuta. Mimi najua kuna kitu moja nimejifunza kwa maisha yangu. Maombi hubadilisha kila kitu. Na mimi nasema katika hii safari, kama si maombi leo singekuwa hai. Nimetafuta Mungu. Nimezika dadangu kama mgeni. Healing is a process. Yeah, it is. Wakati mwingine ningekaa hivi naambia Mungu, sumrudishe tu kweli ujulikane. Amekufa yuko. Watu walinikataa. Nilipoteza marafiki. Nilipoteza watu. Kwa sababu mtu angeniface aniambie, you killed your sister. Na ningejaribu hata kuelezea watu niwaambie, did not kill my sister. Wangenisikiza. So sorry. And sometimes ningesikia uchungu nikisikia watu, mtu aniandikie message aniambie you killed your sister, you pretend. Yeah, hata wengine wangenipigia waniambie mimi hawezi ukaniua vile uliua dadako. Na ilikuwa inaniumiza moyo. Mtu angeniambia hivyo ninalia hata akisikia. Wakati ule mimi nimetoka social media. Kwa sababu niliangalia nikasema vitu ambazo nimeona hapa. Kama Mungu akikosa kunitetea. Even I was depressed. Depression is real. Nilitamani hata dunia, yani nimeze. Nisisikie tena, nisione tena. Hata ningejaribu kuambia watu, for real, I did not kill my sister. Yani mtu anakuambia tunajua umejificha kwa gospel. So kuna ile mentality mtu ako nayo, pengine ukiwa mwimbaji, uko kwa ulimwengu mwingine, si ulimwengu wa Mungu. Sasa watu wamekuwa, mtu anakuwa accuse, mtu anakuambia hivi, wewe unajua ukweli. Ivoni nimerudi Nairobi sasa. Nimetoka nyumbani. Katika Facebook, dadangu alikuwa anafuatwa na watu wa wapi? Nyumbani. Watu ambao alishare ni watu wa wapi? Kila mahali. Kwa hivyo kila mtu aliniona, kila mtu aliona, watu walijua. Nimekuja Nairobi, unapata ujui uambie watu nini, unaogopa hata kutokea kwa watu. Kwa sababu hata hakuna mtu ananga mandui. Mandui zangu walifurahia.
Na wakati ule kuna mtu alinipigia simu akaniambia, Christine, I want to hear the other side of your story. Wasikie na mimi nasema nini, kwa sababu mimi hata nilijaribu kusimama hata niambie mtu mimi hata sijui amenipost. So wakati ule nimerudi Nairobi, nimejifungia. Hivyo nilikuwa hata na boyfriend amepigiwa simu na watu, you are the next sacrifice. So watu wakati wanampigia simu wanamwambia hivyo, huyo mtu umekuwa naye kwa uhusiano, in a relationship, na bado yeye hakujui, bado anaamini wale watu vile wanamwambia. Nimebaki peke yangu, nikaangalia nikaona guys, hata huyo boyfriend ataniacha, na ndio hata anaweza kaa na mimi hata anifariji. Hakukubali. Nikafikiria nikipata mimba nitafanya nini, nitamweka hataenda. Nikaamua kujipeana, nikapata mimba. Wakati nipata mimba alifanya nini? Alikataa, akasema sio yake. Nikapambana na hali yangu, niko na depression na niko na mimba. Wewe ni mtoto mdogo wakati niko saa hiyo. Hivyo nakuambia, msichana tena wa kanisa, umesimamia usichana wako, umekaa, watu wanakujua, wanakuheshimu, umepata mimba. Utaambia watu Roho Mungu alikushukia siku gani kama Bikira Maria ukapata mimba? Yani nilikaa hapo sasa ninajiuliza, by the time 9 months zishe, I'm in denial. Sijakubali niko na mimba. Yani niko hapo natamani hata kitu itendeke, mimba iniondoke. Na kuambia, alafu mimba ina grow. Si kitu unaweza ficha. Hivyo nijifungia for 9 months. Mimi sijui nini ilikuwa inanihubiria wakati ule. Kitu ingeniambia tu, wakati wa kujifungua ndio dadako sasa atakukujia. Sasa nilikuwa ninaogopa. Nimeenda hospitali kujifungua, nimeamua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5 nimekuwa mwenda wazimu kabisa, mwenda wazimu. Hata nikajua mimi nilienda mbinguni kitambo. Nikakapo nikamia madaktari, mimi nasikia hata nilienda mbinguni kitambo, mimi hata najua siko duniani. Na hiyo wakati nilikuwa nimeshaogopa, najua tu mimi nakufa during this season. So mimi wakati ule nilikuwa nishaogopa niko na mimba, nimeogopa pia kujifungua because naona nikienda kujifungua nitakufa. Sasa nikiwa kule kuna rafiki yangu mmoja amekuwa like my prayer partner, anaitwa Faith. Faith nilikuwa nimemwambia peke yake niko na mimba. Na Faith ni mtu amenijua kwa miaka mingi. Alisimama na mimi wakati niko hospitali, akaniombea. Hata nakumbuka alinipigia simu nikamwambia mimi nilikufa kitambo, nilienda mbinguni. Nilikuwa nimesikia uchungu, yani nimekuwa hata mwenda wazimu kabisa. So nimejifungua mtoto, nimekuja hivyo. Sikuwa kazi. Wakati ule nilingoja mtoto bila nguo kwa sababu sina kazi. Naogopa kuambia watu niko na mimba. But Mungu alikuja 11th hour. Niko na my schoolmate anaitwa Mary. Nilikuwa na rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Caro. Caro alikuja akanipea 5,000. Wow. Tukaenda tukabaia mtoto nguo. Mary akaenda akanibaia nguo. Nilikuwa nasoma naye high school, akanibaia nguo akaniletea. Hivyo ndo niliweza kupata nguo za mtoto. Kwa hivyo pale mimi nimepata mtoto, nimeweza kulea mtoto. Niko pale, nashindwa hata niende wapi, niambiange watu nini. So siku moja natoka nikakutana na mama moja wa kanisa, akaniambia ni kama kuna siku nilikuona unakaa ni kama uko na mimba. Nikamwambia akaniuliza ilienda wapi, nikamwambia nilijifungua. Wakati nilimwambia hivyo akaniambia kuna wakati 2016 nilikuwa mgonjwa sana, nikalala hospitali Kenyatta. Akaniambia ati wakati nilikuwa nimelala Kenyatta alisikia watu wakisema nilikuwa natolewa nyumba ya mtoto, mimi ni tasa, siwezi nikazaa. Wakati ule mama aliniambia ile neno Yvonne, nilisema Mungu alitaka nisikie hii neno.
Wakati aliponiambia hivyo, nilimwambia basi ambia Penina nyamaze kimya kwa sababu Samueli amepatikana. Hiyo ndio jibu nilimpa. Wakati nilipomwambia hivyo, nikaenda kwa nyumba nikajiuliza, mimi niko na stress sababu nimezaa, sijaolewa, mimi ni msichana wa kanisa, nitaambia watu nini? Kumbe pia Mungu anajibu maombi zangu. Wamesema nilitolewa nyumba ya mtoto, mimi ni tasa, na mimi nimepata mimba, nimejifungua. Hiyo kitu ikanipa moyo. Nikasema sasa naweza toka na mtoto wangu, lakini ile nguvu na courage nikakosa ya kutoka na mtoto nje. Wakati ule niko na rafiki yangu anaitwa Christine Musau, tulikuwa tunaenda worship experience na yeye, tunatembea kwa events. Christine nikamwambia naomba ukuje unione. Christine hata hakuwa anajua niko na mtoto. Wakati alikuja aliniuliza mtoto ni wa nani? Nikamwambia mtoto ni wa jirani. Tukakaa tukapiga story, akaniuliza upeleke mtoto kwa jirani akalale. Nikamwambia nitampeleka tu. Tukaongea, after tumeanza kuongea nikamwambia Christine, huyu mtoto ni wangu. Akaona niko na stress. Hata nashindwa kumwambia nimepata aje mtoto. Kwa hivyo Christine aliniambia mimi siwezi nikakuwa na stress ati kwa sababu nimepata mtoto. Naweza nikakuwa na stress nikiamka nipate mimi ni tasa, siwezi nikajifungua. Wakati aliponiambia hivyo nikasikia mtu hawezi kuwa na stress sababu amejifungua. Anaweza kuwa na stress sababu yeye ni tasa. Nikasema wacha sasa nikubali. Kama kukubali na nikatoka nje na mtoto, watu waliongea sasa walinyamaza. Hivyo wakati nilipokubali nikasema sasa nimepata mtoto na siwezi nikabadilisha. Nikaamua kutoka na mtoto nje, nikaamua kutembea na mtoto, wakaongea sasa walinyamaza, na nikasema mtoto ana grow, huwezi hata ukaficha. So imefikia hapo niko na mtoto sasa, boyfriend ameniacha, nimebaki sasa na mtoto na nani? Na Mungu. Mpaka sasa and ninasema I love my son so much, na niliambia Yesu mahali popote pengine I was depressed, nikakataa kukubali mimba ama nikajipeana sababu tafuta hiyo love. Yes, natafuta. I was searching for love, I was desperate, I was depressed, kuwa naangalia nani atanikubali. Kaenda nikatubu, nikarekebisha uhusiano wangu na Mungu. Nikasema ukianguka ukai hapo, unaanguka alafu unaamka unaendelea tena na safari. Correct. Relationship yako na mamako wakati huu unaweza sema iko vipi? Umejaribu kuongea na mamako kutoka wakati dadako aliaga? Umejaribu kuzungumza naye uone mali relationship yetu imefika kwa sasa? Okay. Kuna wakati tu mamangu amekuwa mgonjwa. Na wakati alipokuwa mgonjwa nilielewa kitu ambacho alikuwa mgonjwa ilikuwa ya kuenda hospitali. So dadangu akaniita akaniambia mamangu ni mgonjwa, ambaye ni dadangu mkubwa sasa. Akaniambia mamangu ni mgonjwa lakini anahitaji maombi. Hivyo ni sikuangalia vitu ambazo mamangu amenifanyia, sikuangalia uchungu ambao amenipitishia. Niliangalia alinibeba kwa miezi 9 na akaweza kunileta hapa duniani. Nikasema kila mtu ni mtenda dhambi, na pengine dhambi yake ni ile yenye alifanya pengine ya kwenda kwa mganga na kumsikiza mganga. Nikasema dhambi ya mtu mwingine maybe ni ya masengenya ama ya kuwa mtu, kila mtu ni mtenda dhambi, sisi wote tunatenda dhambi kitofauti, lakini zote ni dhambi. Wakati ule nikamwambia tu dadangu akiwa hapo, nikamwambia piga simu niweze kuongea naye. Ongea na mamangu, alikuwa analia machozi, hawezi hata akaongea. Mimi nilianza kutubu kwa ajili ya mamangu. Sasa nilielewa kitu ambacho alikuwa anapitia wakati alipoongea. Nikaombea mamangu kwa wiki 2 usiku na mchana, sauti imepotea. Najaribu hata saa hiyo sauti haitoki, ninaomba ndani kwa moyo. Na nikiomba hata usiku ya kwanza nilielewa Mungu anaenda kutenda. Wakati mwingine nikasema Mungu anaweza akatumia kitu wakati anakuhitaji kwake. So niliombea mamangu sana. Yaani sana.
kwa roho moja na nikajitoa, nikafunga, nikamwombea. Wakati ule nikaambia mamangu, kwa sababu alikuwa kitu namkujia tu itamuuma, nikamwambia ukisikia hiyo uchungu tena ama ukisikia vile unanipigia simu. So tulikuwa tunaongea usiku na mchana. Ndi mamangu akapona. Ilikuwa huu mwaka tu. Akapona. Yeye mwenyewe hata akaniambia mimi sitaki shetani, nataka Mungu. Na kitu ambacho nilishukuru Mungu hivyo ni wakati mamangu alipongojeka, kuna kitu niliomba Mungu asiruhusu mamangu afariki wakati huu. Na kama si kifo yake ijafika, asikubali. Na Mungu huwa anatimiza ahadi. Mungu alitimiza, hakukubali, alimponya. Wakati huu niliambia Mungu hiyo kitu kwa sababu nilisema mamangu akifariki sasa, watasema nani alimuua? Watasema ni mimi nimemuua mamangu na sitaweza kujitetea. Kwa hivyo niliomba Mungu siku na mchana, nikamwambia asiruhusu mamangu akufe. Na Mungu akaponya mamangu tu, from nowhere akamponya tu. Nashukuru Mungu sasa anajua Mungu. Hata kama uhusiano wangu na yeye hujarudi kabisa, anajua Mungu. Kwa sababu kama anajua Mungu ataweza kuelewa. Ukiona aliamini sala zangu ni kumaanisha anaamini Mungu ninayemwomba ni Mungu wa ukweli. Kwa sababu ingekuwa amwamini angekubali nimuombee. Na ningemuombea hata aniambie sasa uchungu umeenda, niko sawa. Nashukuru Mungu kwa sababu hata after ile kitendo imetokea, sikuacha Mungu. Nilitafuta Mungu zaidi. Na nilitafuta Mungu zaidi kwa sababu niliambia Mungu naomba ukweli siku moja ujulikane. Na nikamwambia Mungu naomba hata mimi siku moja, watu waliona sistangu wameandika hivi, lakini hawakuniuliza na mimi nasema nini ama nini nitokea. Hakuna mtu aliniuliza. But mimi niliambia tu Mungu, siku na majira ni zako. Na nikaambia Mungu anisaidie to understand seasons and times. There is a time for everything. There is every season yenye nakuja huwa ina happen na sababu. Na hiyo season ikikuja niweze kuunderstand ni season inakaaje. Like hiyo time nilikuwa kwa season ya vita. Watu wameniinukia kwa social media. Haya, wakati huu umefika ni season ya kuleta salvation in my family. Naweza sema so far so good. Mimi kitu ambacho imenisaidia kuomba na kufunga. Ivoni nimetafuta Mungu. Nimetafuta Mungu kweli. Nimeomba sana. Like wakati ule finally niliweza kuelewa sasa nimebaki na Mungu peke yake. Na nikaelewa wanadamu wote hubadilika, lakini Mungu abadilishangwi na majira. Ukiwa unalia ako pamoja nawe, ukiwa unacheka ako pamoja na wewe. Mungu abadiliki. Wanadamu wote hubadilika, lakini Mungu abadiliki. Mimi nimeomba sana, nimetafuta Mungu sana. Kwa naomba Mungu aniponye mawazo. Kwa sababu unaona mwanzo nikianza nilisema singeweza kulala, singeweza kukaa na giza. Nilitembea na Mungu pamoja kwa hatua na hatua. Mungu ameniponya nikiwa katika mahali pasiri pangu. Nataka niseme hivi Yvonne, conception does not take place in a sitting room. It takes place in a bedroom, in a secret place. So mimi nilienda kwa siri, mahali ambapo mimi hukutana na Mungu. Sikukubali kupigana na mdomo. Niliamua kupigana kwa magoti. Na nimeomba Mungu, niliomba Mungu, nikaambia Mungu niponye mawazo. Kwa sababu akili ni kila kitu. Kila kitu iko stored in a mind. So nilikuwa naambia Mungu transform my mind, transform my mind, heal my mind. Juu nilianza kuelewa nikikosa kupona mawazo sitaendelea na maisha. Kwa hivyo nikaamua kuachilia, nikaamua kusamehea. Wakati ule unasamehea mtu amefariki tayari, hayuko, mketi chini muweze kusuluhisha. Unasamehea mtu tayari
amefariki. Watu waliompeleka kule, waliohusika, waliomweka nguvu ya kufanya kile kitu, unawasamea. Nilisamea, nikasema unajua msamaha huwa inafungua mbingu. Na nilielewa nikikosa kusamea, nitaishi na uchungu, nitakaa mahali pamoja, sitawahi endelea. Kwa hivyo nikaamua kusamehea, na zaidi ya yote nimetafuta Mungu kabisa, nimefunga, nikaamua kuomba Mungu, nikasema hii vita ipiganangu kwa mwili na damu, huwa inapiganwa kwa kuomba tu. Hivyo wakati nilipoelewa hivyo, mimi nasema kuomba na kufunga imenisaidia sana, imenitia nguvu. Kila wakati Mungu ananiponya maeneo tofauti, kwa sababu sasa unajua si mwili huu wa nje uliumia, ni yani ndani ndio iliumia. Kwa hivyo huwa ninaambia Mungu kila wakati, ponya moyo wangu, ponya mawazo, kwa sababu kuna wakati ningekaa hivi ninaenda kwa social media, ninasoma zile vitu ambazo watu waliniandikia, ninalia. Wakati mwingine ninasoma, ninaambia Mungu na kushukuru, kwa sababu wakati maadui waliponinukia kama maji mengi au kukubali nife, lakini alisimama na mimi. Na kama sio Mungu, maadui wangenimeza ningali hai. Kwa sababu hiyo viral vile ilivyoenda, watu walikuwa wanasema ako wapi tumuue sisi wenyewe. Watu walikuwa wanasema anastahili kukua njela wakati tunaongea. Lakini Mungu alisimama kama hakimu wa kweli akanitetea. Kwa sababu ninakumbuka, unaona wakati ambao tumeenda pale kuangalia mahali ambapo dadangu alipokuwa anaishi. Tumeambiwa ndio mwili iweze kupelekwa kwa mochari, itolewe city mochari. Lazima kuna ile barua mnachukua kwa polisi, lazima mseme kama mnataka postmortem. So wakati ule tumeulizwa swali na polisi, kuna kitu aliandika mahali. Ndani yangu ninasema, wakisema haliandika, wakisema nifungwe hivyo. Ndani yangu nilikuwa tu ninaogopa, ninasema mamangu akisimama aseme afungwe, nitafungwa, sababu ule ni mzazi. Akisimama na aseme mimi ndo nimeua dadangu, nitafungwa. Na huwa ninasema ile maombi ambayo nilipigia Agnes simu nikamwambia waniombee, na akapigia watu wengi simu usiku saa 8 waniombee. Hiyo maombi ndo ilinitetea. Kwa sababu pengine ningekaa tu nichukulie hiyo kitu kwa urahisi, shetani angeinuka. Na ningeweza kwenda njela, nikaa huko, niozee huko, na saa hiyo hakuna mahali nimehusika. Kwa hivyo kupitia hiyo maombi ndio imenitetea. Maombi ndio imenisaidia kuendelea na maisha. Maombi ndio imenisaidia kuwa hai leo hii, na maombi ndio imenisaidia sitamwacha Mungu na sitawahi muacha Mungu. Mahali mimi sasa nimefikishana na Mungu, hakuna kitu itawahi nitenga na Mungu, hata kiwe nini. Nilifanya uamuzi mara tena nikasema, Mungu kama ulinitetea na ukanipigania vita kama hizi, mimi na wewe hatutawahi achana, hata iwe nini, ikuje nini. Hakuna mtu, hakuna kitu, hakuna mali, hakuna fedha, hakuna nini itanitenga na Mungu. Niliamua kumtafuta Mungu zaidi na zaidi kuliko vile nilivyokuwa namtafuta. Okay. Na other than kukua drawn to God zaidi, pia uko na ministry ya uimbaji. Unaweza tuambia more about it, na ulianza lini? Kwa nini uliamua kuingia kwenye music? What inspired you? Unaweza tuambia. Okay, mimi wakati nimekuwa nikiwa mdogo tu nikiwa Nairobi, nilikuwa wakati nimepelekwa tu kanisani na the late Jacinta Muli, mwenye nilisema nilienda kwake na kanichukua kama mtoto. Nilikuwa ninapenda vile the late Angela Chimbaloza alikuwa anaimba. Yani kuna vile alikuwa anaimba nasikia inaninguza. Wakati ule sielewi mambo ya kiroho, lakini ilikuwa inaninguza. Lakini kwa sababu nikiwa nyumbani nilikuwa naenda kanisani, ninaimba, nina dance. Sasa wakati nimekaa tu ninataka kuimba, si kuamua ninataka kuenda studio. Nilikaa tu ninalala, ninaota nyimbo.
nikiota ninaandika tu, lakini naamka nasema huu wimbo sijui kabisa, sijaimba wimbo kama huu. Wakati ambao nimeanza kupata nyimbo wakati nimerudi shuleni. Pale mwanzo nilisema nilikaa miaka 5 kama siku shuleni. Nimerudi shuleni kuanza kusoma upya. Wakati nimerudi shuleni ndio nilianza kupata nyimbo. Wakati nimepata nyimbo, nimekuja nimesoma primary, nimeenda high school. Wakati nilijoin campus ndio niliamua kwenda studio. Lakini si ati niliamua ati nikasema leo naenda kurekodi nyimbo. Hapana. Nilianza kufikiria nitaanzia wapi. Ule rafiki yangu ambaye ni my prayer partner sasa anaitwa Faith, nikaambia Faith akaniambia anaomba nimpeleke mahali. Wakati ule tukitembea na Faith akaniambia, Christine, unaweza ukaimba, unaweza ukaenda studio ukarekodi kama wale waimbaji wengine. Nikamuuliza nitaanzia wapi. Niambia tunafanya mchango ya kwanza, tuone tutapata pesa ngapi, uende kwanza urekodi. So tumefanya harambee ya kwanza haikufaulu. Tumefanya mchango wa pili au kufaulu. Tukafanya mchango wa 3. Mchango wa 3 ndio tufanye. Tumeenda mazishi mahali. Kwa ile mazishi nikaitwa niimbe. Nikaimba wimbo wa mwimbaji fulani anaitwa Masikeni Siri ya Machozi. Wakati nilipoimba ule wimbo, yani atmosphere ikabadilika. Yani ikakuwa tena ni kama kilio. Nimemaliza kuimba, Faith wakitoka kwenye mazishi akaambia marafiki zake, vile Christina ameimba leo ni vizuri akuwe hata na albamu yake, itasaidia watu wengi. Kwa hivyo pale wakaamua tu, wakatengeneza komiti ya watu 5, wakaamua kunichangia pesa. Wakati ule wamenichangia pesa tu, babangu mwenye wamenisomesha na mamangu akaniuliza kama ninaweza penda kuenda studio kwa sababu anaonanga ninapenda kuimba. So akaniambia nataka utafute mtu ambaye atakushutia video yako vizuri. Nikamwambia hakuna mtu hata ninajua. So tulianza kutafuta nyimbo za watu YouTube, tunaangalia huyu ameshutiwa na nani, tunachukua namba, tunaenda tunapiga, tunaenda tunamuongelesha. Wakati ule mimi tayari zile pesa zenye watu wamenichangia, watu wa komiti wako na hizo pesa, ndio wananikabidhi zile pesa, na pale nimepata mzazi ambaye huwa amenisomesha nataka kunilipia pia. Kwa hivyo wakati ule nikapata fedha za kuenda kama ni kubai nguo, kuimba audio na kuimba video, nikaweza kutoa albamu yangu. Nilianza kuimba albamu yangu 2016 December, nikamaliza 2017, then nikashoot my video 2017 na nikalaunch 2017. So naweza nikasema kwa sababu ya uhusiano ambao nimetembea nao na Mungu, nilipenda sana kutumikia Mungu na napenda kuabudu sana. So kwa sababu nilielewa kuabudu wanasali mara 2. Sasa nilipenda sana kuabudu kabisa. Na katika nyimbo zangu ni nyimbo za kuabudu. Kwa sababu uhusiano wangu na Mungu na safari ambayo nimekuwa na Mungu, nimepitia mambo mengi lakini Mungu amenitetea. Kuna hata mambo mazito nilipitia ambayo hata uwezi ukaongea kwa media. So nilipitia mambo mengi na Mungu akatembea pamoja nami akanitetea. Na kwa sababu ya hiyo nilifanya uamuzi na maagano kumtumikia Mungu maisha yangu yote. Na niliambia Mungu tu kila wakati anionyeshe njia zake, nisiwahi toka katika njia za Mungu. Ninapenda nimwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kwa roho na kweli, nisimbe hapa duniani alafu niende mbinguni nikose ufalme wa mbinguni. Nimwabudu Mungu hapa duniani na nikienda mbinguni pia niweze kumwabudu pamoja na watakatifu. Hivyo ndio nimeweza kutoa my first album ambayo inaitwa Malaika. Vile malaika huwa wanakusanyika katika henzi wanamwabudu Mungu, na nimeweka nyimbo zangu kwa YouTube. Unaweza tuambia hiyo channel yako ya YouTube ile inaitwa, mtu akitaka kuona nyimbo zako ataziona wapi? Kwa YouTube naitwa Christine B Mwende. Nimeimba nyimbo za kuabudu, nimeimba na Kiswahili. Niko na tu wimbo moja ambao haina video ambayo nimeimba na Kikamba, but nyimbo zingine 7 nimeimba na Kiswahili na ziko na video. So in my YouTube channel ni Christine B Mwende. Okay, perfect.
Na kwa ule Mkenya ambaye anatazama hii video na angetaka maybe kuwasiliana na wewe, unaweza kubali kushare namba yako? Niko na namba ambayo naweza nikashare. Ni 0703 209 707. Okay. Yeah. Perfect. Na itatoa jina gani? Christine Mwende. Yeah. Kama mtu ametuma kitu from a bank, italeta Christine Bridget Mwende, but if it's an M-Pesa italeta Christine Mwende, because the B yenye nimesema Christine B Mwende, B stands for Bridget. Okay. Yeah. Perfect. Sawa sawa. Na kwa wale wanakutazama kule kwenye village, mahali umetoka, mahali umezaliwa, mahali wazazi wako na dada zako, uko na message gani? First tuanze na mamako. Unaweza taka kumwambia kitu gani? Akitazama hii video, unataka ajue nini kutoka kwa mtoto wake? Okay, mimi kitu ambacho naweza sema hivyo ni mimi napenda mamangu sana. Kitu ya kwanza, alikubali kunibeba kwa miezi 9 akanileta hapa duniani na anabaki kuwa mamangu hata kama hako vipi. Mimi napenda mamangu, napenda dada zangu, napenda ndugu zangu. Mimi najua kwa sababu ya uhusiano ambao nimekuwa nao na Mungu. Mungu ni upendo. Na siwezi nikamhubiri Mungu ambaye hana upendo, na ile hali Mungu wetu ni upendo. Kitu ambacho nitasema, mimi niliamua kusamehea hata watu ambao walininukia kwa social media. So tunashukuru that umekubali kushare story yako, ingawaje imekuwa na uchungu mwingi sana, but umejikaza, umevumilia, umetuelezea ile ambayo ulikupata. Na the fact that uko pia na roho ya kuforgive. It's not every day you find people who are willing to forgive. So we commend you for that. Thank you. All right. That has been the story of Christine Mwende once again. And we appreciate you, our viewers, for always coming to our channel to support us. Please subscribe to our channel. Please share our stories. Let us inspire people with these powerful, impactful stories. Thank you so much for staying with us till the end of the show. I have been your host, Yvonne Kawera, and until next time, keep it tuko.